Hii picha inaendelea sehemu ya pili ambako hapa tutakuwa na MC Sana. Oh yes, tunaelekea sehemu ya pili ya picha letu hili wanaliita mstari wa damu. Na hapa sasa tutakuwa naye si mwingine MC Sana. Let's go. Basi mshikaji wetu Kita akagawa dozi, na baada ya kugawa dozi akawapora simu kisha akatembea. Upande wa pili ni kama maaskari wamekuja sasa kumsupport mshikaji wetu Kita. Wakati huo Kita na yeye anampandia hewani doctor ili aweze kumchimba mkwara. Doctor, ndio. Nilikuambia uhakikishe kwamba anakufa. Sasa wewe jiandae kufa. Kita, Kita hajafa. Shit. Kozi. Na mkuu, Adama jeshi andaa vikosi, wapumbavu hawataki kuvuka inima yangu. Sawa fande. E bwana, picha ndo inaanza kwenye utamu. Na daktari akapiga simu kwa mkuu wa ulinzi kisha akamwambia kwamba hakikisha hawafiki usawa wetu. Nitafanya kama inavyotakiwa. Over. Over. Kuna tatizo limetokea, inabidi twende tukawanyooshe. Basi upande wa pili mshikaji wetu Kita anakutana na maaskari na wanamuuliza vipi ilikuwaje mpaka akaachana na kazi ya jeshi, na imekuwaje mpaka kaja huku, haufi maisha yake. Wakati wanaendelea na lomoni ama ngendembwe, mshikaji mmoja akashushwa chini. Bwana, timu ya Dr. Isha ingia na imeshaanza kazi moja kwa moja. Hivi sasa huu mageuka ni uwanja wa vita sasa. Kwa hivyo kila mtu sasa anatakiwa tension yake yote ielekee kwenye mapambano. Bonge moja la picha, yani ni hatari kinyama. Askari mmoja ambaye damu yake kidogo imekaa kifisifisi, alikuwa anakaa nyuma masaa yote, kwanza haelewi ishara wala askii. Oya oya, shuka chini, shuka chini. Unasemaje? Shuka chini, ongea taratibu afu shuka chini. Sisikii. Jamaa alikula shaba moja mpaka chini. Hapo cha kushukuru ni bulletproof. Goma ndo kwanza inazidi kuwa ya moto. E bwana, acha nikuachie uhondo, nisikumalizie uhondo sehemu hii ni tamu sana. Tayari kwa tulia. Moja. Sasa bwana, yule chalini mwoga mwoga kinoma yani. Sangapi asipige sim stationi? Mkuu, mkuu, naomba tuongezee kikosi. Naomba tuongezee kikosi mkuu. Huku tunakufa mkuu. Tuongezee kikosi. Oh yes, wakati wanaendelea kupiga piga pale mastori na wanapiga piga simu, kumbe pembeni kuna masniper. Hatari kinoma noma. Mmoja kala sniper ya kichwa. Chali ndo akashtuka, oho, kumbe majeshi ya doctor yameshatia team na tayari ushageuka ni uwanja wa vita. Basi akamuuliza wako wangapi, akamwambia wako sita. Oh, hakuna zaidi? Hapana. Basi ondoka hapo haraka. Upande wa pili Mary alikuwa amekasirika sana kwa sababu alifariki, alikuwa ni rafiki yake. Sasa akasema wale wapuzi wameniulia rafiki yangu, sasa nitawanyosha. Yule chalifi sifisi mwoga mwoga akawa anamwambia Meli, risasi yangu ifiki, tafadhali hakikisha unawalenga. Meli akasema lazima niwaue wote. Sasa hapa ni sniper kwa sniper. Akati Meli anahangaika kuwalenga, akawa amefanikiwa kumuua yule jamaa ambaye ameshika darubini. Kwa bahati mbaya sana, sniper wa doctor akawa ameshamweka Meli kwenye target. Akapiga chuma moja chini, Meli kwisha habari yake. Sasa chali yetu ofisi akaanza kupiga kelele, Meli amekufa, Kita njoo nisaidie. Anapiga kelele msitu mzima, chalangu yani da, tizama jinsi anavyokimbia kimbia msituni, alafu nisaidie kumjaji, maana nitaonekana kama namuonea hivi. Sitaki kufa, sitaki kufa, sitaki kufa Kita, sitaki kufa. Sasa kwa kizembe Kita. Sasa bwana, kuna jamaa alikuwa ametumwa kwa ajili ya kupeleka support, akawa amefika bwana. Ndio afande bone na Kita walikuwa kwenye hali mbaya sana, akawa amewasaidia pale. Walishangaa tu kwamba risasi zinamimina kwa maadui, wanapona, wanageuka nyuma na ushangani support kutoka kambini. Alright, at that time wajoma wanarudi kwenye kambi yao, na hivi sasa wamefika kwenye kambi yao. Oa, wewe muache. Nenda kamtafute nesi. Basi bwana mdogo ni kweli aliachiwa msala, na picha lilikuwa kama ifuatavyo. Basi
Basi wakati huo Kita akiwa anamtafuta Nancy, alisikia sauti nyuma ikimwita, "Hey Kita, ni nani huyo?" Alikuwa ni mwamba mmoja anamuita Konsi akiwa na baadhi ya mateka. Basi Konsi akawa anamwambia, "Usijaribu kufanya upuzi wako wa aina yoyote, na ukijaribu nitawaua hawa mbuzi wako wote." Wakati huo Konsi aliendelea kusisitizwa kwamba bado ana nafasi ya kuendelea kuishi na maisha mazuri kama raia mwema, lakini alionyesha kutokubaliana na kumwambia Kita ya kwamba, "Haiwezekani, uwezi ukanifanya mimi kama mtoto mdogo." Wakati huo huku bado pande wa pili Mbungi inaendelea, mkono unatembea kisawasawa, yani watu wamechoka lakini bado mpaka mtu mmoja atoe ulimi nje. Wakati huo Mr. Kita alikumbuka mbali sana wakati akiwa mazoezini jinsi ambavyo zile shaba alikuwa anazinyoosha. Mara pap, haikuchukua raundi, alimweka moja Konsi chali. Kurudi upande wa pili, jamaa amezidiwa kishenzi. Alivyosikia ile bastola akajua wao ndo wameshinda, akajua tayari Kita ameshawekwa chini. Akamwambia, "Usihangaike na mimi, nenda kamsaidie mwenzako, dokta ameshaua mtu kule." Basi tunakuja upande wa pili, na haya ni maskani ya dokta. Dokta aliita kwa nguvu akisema, "Kita, popote pale ambapo unanisikia, nikihesabu moja mpaka tano nitakuwa nimeshamuua huyu mwanamke. Hivyo basi kama upo around, naomba usogeze kichwa chako hapa. Moja, mbili, tatu, nne." Basi mara tu baada ya kuhesabu moja mpaka nne, mwenetu Kita alitokeza akasema, "Dokta, nimejisalimisha dokta." Dokta akamwambia, "Nilijua tu utakuja wewe mwanamke kwa sababu ya huyo mwanamke mwenzio. Haya, sikia Kita, unajifanya unamjua sana wewe mwanamke. Huyu ni mateka tu kama mateka wengine. Na kwa sababu ya kuhofia kifo, ndio maana nilimpa kazi. Nilimpa kazi ya kuua watu wengine. Hivyo naye ni muuaji tu kama nilivyo mimi. Kati ya magaidi na mafedhuli, huyu naye ni mmoja wapo. Huyu ni muuaji tu kama mimi. Kati ya waasi, huyu naye ni waasi kama waasi wengine. Na ndio maana alinidanganya ya kwamba alikutoa chupa tatu za damu, na kumbe alikuwa amekutoa chupa moja. Na ndio maana uliweza kuishi. Najua Kita uwezi ukakubali kufa kwa sababu ya huyu mwanamke, lakini yeye yupo tayari kufa kwa ajili yako." Kita aliona mbele ya macho yake mwanamke akipigwa bastola. Basi wakati wanatazamana pale, Boni alimpiga bastola ya mkono dokta, na hapo ndipo Kita alipata nguvu na kumkamata tena dokta na kumwambia, "Nilikwambia uhakikishe na kufa." Basi dokta akamjibu kwa zerao, "Hauwezi kuniua, nyema askari ni dhaifu sana." Kita alimjibu na kumwambia, "Nafahamu sisi ni wadhaifu, siwezi kukuua." Dokta alikamatwa na gari likaondoka kwa ajili ya kwenda kituoni. Mstari wa damu, bonge moja la picha kutoka hapa hapa kwenye ardhi ya mama Kizimkazi, na ulikuwa naye si mwingine ni MC Sana, mtoto mama Kizimkazi, kwa ushirikiano mkubwa kabisa na One Eye Money, mkali wa hizi kazi. Nadhani last time niliwaambia kwamba nitakuwepo na MC Sana. Nadhani mmeenjoy kigogo hicho. Tupe kwenye comment kitu gani umependa zaidi. Kama umekuwa umependa hii battle, basi ujue zinakuja nyingi sana. Usiache kusubscribe Monix Speak Entertainment, Home of Blue Dani, na kwa ukubwa wa wadhamini wa Monix Speak, wanatoweka mjini, wanatufanya tuna shine. Mimi ni One Eye Money once again. Bye bye.